Kinachonikwamisha ni huu mfumo dume unaendelea hapa kijini kwetu, kwamba wanaume ni bora kuliko wanawake. Niliwahi kumsikia mlevi mmoja huko barabarani akisema kwamba mwanaume mmoja ni sawa na wanawake 10. Unadhani nashindwa kumnunulia binti yangu mahitaji yake ya shule? Hapana mtendaji, siwezi kufikia huko. Kupe! Kwani ameishia hapa? Amefanya nini? Amempeleka mumewe kwa mwenyekiti wa mtaa. Hata wewe unataka kuvunja mila yetu kwa makusudi? Sina maana hiyo. Lakini baba yeye ndiye ana mamlaka kumwibia mama pesa na kumwachia madeni kwenye kikundi. Mjibu sasa mjukuu wako. Dada, una tatizo la kutokuelewa. Kwa nini umeniona hivyo? Unatakiwa ulipe ng'ombe hawa. Sawa baba, lakini. Lakini nini maraya wewe? Mbani. Natamani siku moja uje kuwa mfano kwangu na kwa wanawakenza kwa hapa kijijini mama. Baba mwenye nyumba wako anataka pesa yake. Anataka na nyumba yake. Wanayaona haya. Nimechoka mimi. Hivi wanajifunza nini? Mna familia. Na mna watoto wadogo. Wanayaona haya. Hivi wanajifunza nini? Pambana, tokomeza, unyanyasaji. Maana ni mila za kizama. Ninaamini mwanamke ni jeshi na anaweza. Ukimuamini ataishangaza dunia.